Katika kupita kuna kule kwenye mitandao nikakutana na klipu hii ya Mwamposa ambaye anaongelea kuhusiana na kifo cha Mchina kwa uchungu kwelikweli, lakini kuna binti ambaye alichukizwa sana na kuhusiana na kauli ya Mwamposa ya kuongelea kuhusiana na kifo cha Mchina kuliko watu walio Oktoba 29. Hebu msikilize hapa. Huyu mnayemwona hapo juu ni anajiita Nabii Mwamposa. Anajiita Nabii Mwamposa kama ambavyo Watanzania na watu wengine mbalimbali wanamwamini. Ni hivi, huyu Mwamposa kifo cha Mchina amekiongelea sana kuliko vifo vya Watanzania vilivyotokea tarehe 29 Oktoba mwaka jana. Ameongelea kifo cha Mchina, ameumia kuliko vifo vya Watanzania. Sasa sisi tunashindwa kumuelewa. Huyu ni Mtanzania au ni mtu wa aina gani? Tunajiuliza. Au Watanzania, nyinyi Watanzania ndio mnao kwenda kununua mafuta yake na kupeleka sadaka, mnamweka mjini. Lakini mmefiwa na watoto zenu, watu wa karibu, hajatoa pole, hajaongelea kitu chochote, anakuja kuongelea cha Mchina. Akili kichwani. Huyu ni nani? Huyu hapo juu ni nani? Anayejua ataje ni nani huyu? Inabidi mkaa kikao. You should have a meeting. Kwa sababu hao jamaa wamewachafua kweli. Because these people have spoiled you so much. Hallelujah. Hallelujah. Amewaajiri. He hired that. Wametoka huko na unaweza kukuta sio Masai, walivaa tu Kimasai kwenda kutafuta kazi. Maybe they are not even Masai, but they were like Masai. Tujue hao watu na kina nani. They took robes like Masai. We should know them. Who are they? Naamini polisi. I believe police. Wanalifuatilia hili jambo. They are working on it. Walifuatilia kwa kweli. They should work on it. Hallelujah. Hallelujah. Amemwajiri wa Masai. He hired Masai. Walinzi. Tuseme Masai, inawezekana walivaa tu Kimasai walikuwepo. They were wearing like Masai, but not Masai. Kuharibia jina wa Masai. Just to destroy the name. Sijawahi kuona kwa Masai kitu kama hicho kinafanyika. I've never seen something like this from Masai. Sijawahi. I've never seen. Wana utu. They have dignity. Mimi nimekaa kwa Masai. I stayed with Masai. Sema amen. Say amen. Hello. Hello. Yaani kwamba mtu anamwajiri, walinzi wote walikuwa wanaaminiwa ni wa Kimasai, si ndio? All of the security men were Masai. They were believed. Ndio walikuwa wanaaminiwa sana. They were believed. Sababu anaonekana yeye ukimweka mlangoni kulinda. They seems when you put him in the door to protect. Mtu yote asiingie hapa. To guide that no one should enter. Hata usiingie. Even you yourself you may not enter. Tumesema mtu yote asiingie, hauingii. You said that no one should enter, even you yourself. Paka umweleweshe sana ndio wewe ni boss utaingia. Until you have to explain it to him, you are a boss that you enter. Masai. Hello. Amemwajiri. He hired that Masai. Ana milioni 10 tu mfukoni, kwenye mfuko wake milioni 10 na ngapi? He had like 12 million. Amempiga upanga, sijui kichwani, sijui wapi. The smite that Chinese. China watu kutoka taifa la watu wamefariki. That Chinese man was dead. Hilo jambo lina baraka. Is there blessing in that issue? Baraka. There's nothing like blessing. Kwanza huyo mtu amemwajiri. Because this person hired this Masai. Kukupa uishi. To make you live. Number 2, amekuazia mazuri. Second, he thought about good things. Amekataa wengine akakubali wewe. Others denied you, but he accepted you. Nani unaanza kumuua? Now you went inside and killed that person. Ili uchukue pesa alionayo. So that to take the money that he had. Hiyo laana tuikatae. May we deny that curse. Masai. Sema amen. Say amen. Hello. Sasa tunafundisha nini? So what am I? Mtu yote anajua laana na baraka. Everybody who knows about curse and blessing. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu hicho kitu hakitaishia kwa hao. Will never end there. Kinaanza kutembea kwenye familia. We start working through their family. Sasa familia ikijua hiyo, familia za zamani. Now there's zikijua laana. When they know there's mtu namna hiyo akitokea kwenye familia. When that person appears in the family. Wanasema tuletea laana kwenye ukoo. They say that you brought curse in our clan. Kwa maana ile laana itaenda. Because that curse will continue. Kutembea kwenye familia. To walk in that family. Milioni 10 ni nini? 10 million, what does it mean? Hata ingekuwa bilioni 10. Even if it's 10 billion. Haiwezi kufanana na baraka. Cannot be compared to a blessing. Tembea kwenye baraka. Walk through blessing. Yakobo tunayemsema hapa. Jacob, the one we are talking about. Alikuwa analinda mifugo ya uncle wake. He was guarding the cattle of his uncle. Na mjomba wake. The cattle of his uncle. Na huyo mjomba alikuwa katili. And this uncle was very cruel. Anabadilisha mshahara wake kila mara. He was every day changing. Anaambia mshahara wako ni huu, anataka kusema hivyo. He says your salary is this. I didn't say that. Haya, umelipa mahali ni ya mwanamke anampa mwingine. You are paying dowry and Yakobo anaambia hamna shida. And Jacob anaelewa nikiwa na baraka hata mtu anizulumu mara 20 lazima nitakuwa juu yake, haitachukua muda. I'll be above them no long.
I'm telling you. Ukiwa na baraka, anayekudhurumu tafsiri yake anajiweka chini yako.